Nilipostarehe nafsi yangu ni pale nilipotoa fundo katika moyo wangu, sikutaka kuwa na chuki na yoyote katika moyo wangu. Nilipoondosha chuki katika nafsi, ikawa mimi ninastarehe, nafsi yangu imeondosha, haina uadui tena. Hulala mustarehe, nimefurahika, napumbazika, usingizi wangu hauwi wa dhiki. Ayuha al-ikhwa, hakadha tasna'u qimatu al-afwi biswahibiha. Hivi ndivyo mtu anapotoa msamaha, vipi hupandishwa daraja, vipi nafsi yake humpandisha kwa sababu ya khulka kama hii, akhlaki kama hii, tabia kama hii. Ni tabia ya asli ya mtu mu'min, ni tabia ya juu ya kimbinguni hii, tabia ambayo kwamba akiwa nayo mtu humpa kustarehe moyo wake, nafsi yake ikawa haidhikiki. Ndio dini tulofundishwa hii kwa bwana mtume, na bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. فلقد بشر النبي صلى الله عليه وسلم فلقد بشر هذا الصحابي الجليل بالجنه وهو يمشي في الارض امبشريوا pepo na yeye yatembea hapa ardhini huyu bwana. Sababu kubwa linqa sariratihi wa safhi afwi wa ta'atuhu li rabbihi wa takarruban ila khaliqihi. Sababu kubwa ya yeye ni kuwa amesafisha ndani yake, hakusafisha nje, amesafisha ile siri yake, amesafisha kuwa moyo wake hataki kuujaza fundo. Ndio sababu kubwa ya kupata msamaha wa Mola wake sahaba kama huyu. Na khulka alifundishwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid 'anil jahilina. Chukua msamaha, kubali udhuru, kuwa ni mtu mwenye kuwa na afu. Ni hulka ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam afundishwa. Fundisha na wewe hulka kama hii. Wale wajinga wapuuzilie mbali, a'rid 'anil jahilina. Kuna watu katika hali ile ya kukuona, katika hali ya kutaka ya kutaka moyo kuusalimisha, bado huja na ujinga wa kutaka kukuingiza katika dhiki za nafsi. Kuna watu hutaka kukusukuma moyo wako wa ujaze hikdi na chuki. Basi mwenyewe bwana mtume sallam afundishwa na Mola wake, a'rid 'anhum, a'rid 'anil jahilina, wapuuzilie mbali hawa wapumbavu, hawafahamu. Anayekuletea fikra za chuki na kuijaza hikdi katika nafsi, a'rid 'anhum, wache, wapuuzilie mbali. Ndivyo ilivyokuwa mafundisho ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa ni mwenye kujipamba na hulka kama hizi, mpaka alipoulizwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha, ni ipi tabia ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma su'ilat an khuluqihi sallallahu alaihi wasallam kanat kana ahsanu nnasi khuluqa, kana ahsanu nnasi khuluqa, alikuwa ni mbora wa watu kwa tabia. La yajzi bisayyi'atin sayyi'a, bwana mtume sallallahu alaihi wasallam hamlipi mtu kwa uovu kumlipa na uovu, walakin yafu wa yasfah, alikuwa akisamehe na akipitia akikunjua. Bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisamehe na akikunjua, moyo wake anauweka safi, hana kinyongo, humpa mtu msamaha wala hana dhiki kuwa huyu hufungua moyo wake. Ni sifa aliyomsifu nayo Sayyidatuna Aisha bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ndio sifa aliyowapamba nao maswahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, akiwafundisha saa zote, amwambia ya Uqbata ibn Amir, sil man qata'aka wa a'ti man haramak wa'fu amman dhalamak. Amfundisha sahaba wake mtukufu Uqba ibn Amir, amwambia ya Uqbata ibn Amir, ewe Uqba, sil man qata'ak, muunge yule alikukata. Kwa sababu wengi mtu akikatwa hamjulii mtu, basi yeye huwa na dhiki, yeye hataki kunijulia, iwe ni mimi tu kila siku. Ikawa ni fikra, lazima yeye akujulie, si mambo ya kulipishana. Ni kuwa bwana mtume sallama atoa amri hii, ataka kuwajenga watu katika nafsi, usimwekee mtu chuki kwa sababu pengine huyo amenikata, pengine sasa ana maringo, ana madharau. La, mchukulie, mpe afu, mpe msamaha, mchukulie, mpe udhuru.
سل من قطعك واعطي من حرمك mpe yule alokunyima mpe wewe unaweza ukifika usiseme sasa atanitambua ni zamu yangu kutesana kwa zamu kama wanavyosema watu la hakuna kutesana kwa zamu katika umma katika uislamu alikunyima sasa wewe muonyeshe tabia ya kiislamu mpe amekunyima alipokuwa nayo na wewe usimnyime kwa kuwa sasa una uwezo la muonyeshe hulka yako kama muislamu muonyeshe hivi ndivyo watu wakiwa nayo kufanya mpe wakati ule waafu amman dhalamak na msamehe yule ambaye kwamba amekudhulumu angalia kilima cha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam amekudhulumu wewe amekukosea wewe lakini mpe msamaha wewe sikuwa waafu hakusema bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa mpe msamaha alikuomba msamaha la amekudhulumu wewe amekukosea wewe msamehe hajakuja kukwambia atakamsamaha wako lakini msamehe wewe kabla ya yeye kuja kukwambia atakamsamaha wako mpe msamaha amekufanyia kweli lakini mpe msamaha wako hii ndio hulka aliyofundisha bwana mtume sallallahu alaihi wasallam kuwafundisha maswahaba na bwana mtume na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akatufundisha hulka kama hii vile vile katika Qur'an asema fa'fu anhum wasfah inna allaha yuhibbu almuhsinina wasamehe wakunjulie vile vile usiweke fundo kuwa mwema na wao wape msamaha na ufunguke moyo wako vile vile inna allaha yuhibbu almuhsinina hakika mola wako awapenda wale wenye kufanya mema hivi kwenye mtu akitoa msamaha huwa ni katika watu wema anaposamehe mja amechanguliwa katika watu wema kwa sababu ya kusamehe wewe ni muhsin mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wal muhsinuna yuhibbuhumullahu azza wa jalla Mwenyezi Mungu anawapenda wale wema lisafai kulubihim kwa sababu ya nyoyo zao kuwa safi Mwenyezi Mungu huwapenda waje kama hawa wa salamati sarairihim na kuwa ndani ya nafsi zao kuziangalia ni safi wamezifungua hazina fundo wamefungua hazina fundo kwa kuwa nyuma kumesongamana tusungeni mbele zaidi sungeni mbele hizi nafasi zijaze wapate nafasi wengine kule nyuma wale muhsinuna wenye kusamehe wenye kutoa afwa hupata msamaha mola wao na Mwenyezi Mungu huwapenda waje kama hawa akawasifu katika aya nyingine asema in tubdu khaira au tukhfuhu au ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira mkidhihirisha khairi au mkificha khairi mnapofanya mambo mazuri au ta'fu an su'in au mkasamehe yale maovu mliofanyiwa nyinyi fa inna Allaha kana afuwan ghafura hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na kufuta na ni mwenye kusamehe kabisa yaani maana yake in afautum fa inna Allah ta'ala yafu ankum mkisamehe nyinyi mola wenu vile vile huwasamehe nyinyi wa yajurukum ajran adhima huwalipa malipo yaliokuwa makubwa kwa kusamehe wewe utakapofanya kusamehe basi mola wako vile vile atakusamehe na atakulipa ujira uliokuwa mkubwa sana asema man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah mwenye kusamehe na akafanya vizuri akatengeneza uzuri amali zake ujira wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fayafauza man afa wa safaha falam yahmil ghillan wa ya saada man ghafara wa samaha falam yahmil hiqda ni uzuri ulioje yule aliyosamehe na akamkunjulia mwenzake kwa kifua kilichokuwa safi hakuna chuki ameifunga hakubeba chuki na fundo katika moyo wake na uzuri na kufaulu kulioje kwa yule ambaye kwamba amemsamehe ndugu yake na hakubeba fundo katika moyo wake amemwekea kuwa wengine husamehe lakini bado ndani ya moyo ana kitu amekiweka huyu sitosahau alivyonifanyia mwingine ana jeuri ya kusema kusamehe na kusamehe lakini sisahau nani wewe mwingine ana jeuri kusamehe nisha kusamehe lakini sisahau hii vipi jeuri hiyo umeitoa wapi
Mwenyezi Mungu sifa yake ni afuun ghafur, yeye hufuta, anaposamehe hufuta. Ndio kaona kwenye Ramadhani ulama watueleza sababu ya ile dua kuikariri sana, Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, ewe Mola wewe ndio mwenye kusamehe na kufuta, ni kwa sababu sifa ya afu kwa Mola wako ni sifa ambayo kwamba imekusanya si msamaha tu, bali ni msamaha na yale makosa kufutwa kabisa, ni msamaha na yale makosa kufutwa kabisa. Sasa ndo sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atutaka atakapopambika mu'min na sifa kama hii, mbele ya Mwenyezi Mungu ana daraja kubwa. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule atakayesamehe akafuta kisha akakunjua kifua chake kumkunjulia mwenzake, ujira wake kwa Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha al-ikhwa, tabia kama hii ya afu si kwa watu tu nje, bal hata ala mutazawijina, ni kwa wale wana nyumba mke na mume. Fayafu kullan min az-zawjayn amma yaqa min al-akhir min al-hafawat, ni lazim kila mmoja katika wake na waume mmoja amsamehe mwenzake. Kuna kupita mipaka, kuna wakati mwingine mmoja hukosea mwenzake. Maisha ya zaujia yana dhiki ya kila leo, kuna leo kumkosea mwenzako, kuna huyu amepita huku, kuna huyu amefanya hili hukulipenda, kuna kila mmoja humkosea mwenzake kwa njia moja au nyingine. Lakini afu ni kitu kikubwa, lazima tujifundishe vipi tutaishi na wenzetu, lazima vipi tutachukuliana. Walikosana walikuwa wema katika watukufu, walipita, kuna visa vingi vya watu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ngapi Sayyidina Abu Bakar amekwenda kutaka kuamua kutatua masala yake yeye na Sayyidatuna Aisha, walikuwa na dhiki kila mmoja na yake mapungufu kama mwanadamu. Sayyidatuna Aisha asema wakati mmoja alikuwa na ghera, alikuwa na chuki nani hasad, wivu wakiwa na wake. Sofia amemletea chakula kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi kwenye chombo, akajifanya kama yuainuka, akakipiga sahani kaanguka chakula chote chini. Bwana Mtume sallallahu alaihi akaghadhibika, amwambia la, lazima utalipa sahani kwa sahani na chakula utalipa kama hile. Akafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfundisha vipi. Kwa hivyo kunayo wakati mwingine mume na mke huko sana majumbani, lakini afu na tasamuh bainahuma ndo kitu kikubwa sana. Kila mmoja amchukulie mwenzake kama mu'min, kila mmoja amwangalie mwenzake. Na Mwenyezi Mungu amewafundisha hawa wanandoa vipi, awaambia wa intafu